Na mtazamaji, haya ndiyo majina ya wale KDF officials ambao waliweza kuiaga dunia baada ya ile ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka hapo jana kule West Pokot. Na mmoja alikuwa ni yule CDF Francis Ogola, Brigedia Swale Saidi, Colonel Duncan Koitani, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litari, Senator Sergeant John Kinyua, Sergeant Cliffons Omondi, Sergeant Rose Nyamwira, na mmoja aliweza kuponea chupuchupu na sasa hivi anaendelea kupata matibabu hospitalini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ile ndege iliweza kugharimu maisha ya maofisa wa KDF 10 na yule wa 11 anaendelea kupata matibabu hospitalini kwa sasa hivi. Na mtazamaji, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.